na kuna namna ambavyo umetazama bado watu wakiitazama Azam na kizingiti kwa mfano cha Pyramids. Kuna mashaka yanapatikana pale, ubora wa Pyramids, rekodi ambazo wameziweka barani Afrika na namna ambavyo Azam wamekuwa wakistruggle. Nini kinakupa jeuri? Usajili tu, namna ambavyo wameufanya performance msimu uliopita, ndio inakupa jeuri ya kusema Azam pia wanaweza wakatoboa? Kiuhalisia tagato ni kwamba Azam FC simpi nafasi kubwa sana ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Okay. Na sababu kubwa ndio maana nasema kwamba kwenye hizi timu zetu tulizonazo, timu tatu ndio wanazipa nafasi zaidi. Okay. Na kwenye hizi timu tatu Azam FC si moja kati ya timu ambayo naiona ikiwa na nafasi ya kwenda mbali. Kwa hiyo hizo timu tatu ni ipi? Timu tatu namuona Simba Sports, namuona Dynafair Africa pamoja pia na Coastal Union. Anaweza akawa nafasi ya kufanya jambo kama tu atajipanga vizuri. Na hii nimetazamia aina ya wapinzani ambao anaenda kukutana nao zaidi. Kwa hiyo namuona kwamba anaweza akawa nafasi nzuri zaidi ukilinganisha na Azam FC. Kizingiti kilichoko mbele ya Azam FC hususan mara baada ya mechi yake dhidi ya APR ni kikubwa sana kiukweli. Inawezekana watu ni jina ambalo hatuliimbi sana, na ukienda kuwatazama ni timu ambayo tunasema kwa maana ya FC Pyramids. Kwa sababu mimi binafsi of course Pyramids naye pia anatakiwa kwanza kucheza, lakini kwangu mimi namuona ni favorite zaidi na namuona akiwa anasogea kwenda kwenye hatua inayofuata. Na hapo kwenye hatua inayofuata ina maana kwamba kama Azam FC ata advance pia ndio mtu ambaye ataenda kucheza naye. Sasa ukimtazama sio timu yenye profile kubwa, lakini ni timu ambayo imekuwa vizuri. Yani unaweza ukasema kwamba ukimchukua Azam FC, ukimchukua Pyramids, unasema Azam FC anabaki kuwa timu kongwe, lakini pia Pyramids anakuwa ni timu yenye mafanikio zaidi kwenye michuano ya CAF kuliko Azam FC. Ukiona kigongo cha FC Lupopo pale kwa Coastal Union pale. Umeona wachezaji waliofanya hivi sasa Lupopo, uone kama wanatisha hivi. Na yes of course unachosema kwamba aina uwekezaji waliofanya wamefanya kitu, lakini mimi unajua Lupopo pia ni miongoni mwa timu ambazo wanasema ni kama feeders club. Yani iko hivyo. Leo tunawazungumza, angalia walinzi wao chaguo la kwanza kwenye upande wao wa kushoto. Tunamzungumza kwa maana Shadrack Boka, tunamzungumza pia Valentino Omar, si ndio? Wote wameondoka tayari. Ina maana na kazi mpya kwanza kutengeneza pia pale. Tunamzungumza pia moja kati ya strikers ambao alikuwepo pale kwa maana George, Mpole alikuwa pale. Naye pia sasa hivi anatajwa kwamba ni moja kati ya watu ambao ni kama yuko kwenye mchakato wa kutafuta timu nyingine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo timu hii pia imebomoka. Lakini pia nilikuwa naona kuna taarifa fulani kuhusiana na baadhi ya wachezaji wao ambao naona pia wanahusishwa kama kuondoka kwenda timu nyingine. Na mimi nikiwatazama Lupopo kwa namna ambavyo walivyo, of course msimu huu wamemaliza wakiwa nafasi ya 3. Ila kwa profile yao walivyo na namna ambavyo wachezaji wao wanahusishwa, sioni kama watakuwa na nguvu sana ya kwenda kushikilia kile kikosi kikabaki vile vile. So hicho ndio kitu ambacho mimi kwangu nakiona kwamba kwa Coastal ambavyo nawaona, kama wataendelea kumbakiza mtu mchezaji kama labda Lameklau hivi na maingizo ambayo hivi sasa tumeshaona kwamba wanaanza kuyafanya taratibu, naamini kwamba wanaweza wakawa na nafasi ya kufanya chochote. Ndio maana kwangu nikija kutazama hiyo fixture naona kama ni 50-50 kwamba either wanaweza wakafanya kitu ama mambo yanaweza yakaenda tofauti. Kwa hiyo naiona ni 50-50 kwa wenyewe angalau kwa kupambania na kupata chochote kitu. TV3 Game on.